James Mungai wa Inaina na kampuni yetu inaitwa Neochicks Poultry Limited na mahali hapa panaitwa Kenyatta Road. Kampuni ya Neochicks mainly iko na sehemu zingine mingi, lakini hapa ni kama headquarters na tunafanya ukulima wa kuku. Lakini profession yangu ni hiyo uhandisi ama engineering. Na mimi sikuacha engineering hata nikaingia kwa kuku. Nilibeba engineering ama nilibeba uhandisi nikauleta ukulima ya kuku. Nilipomaliza shule chuo kikuu cha Nairobi University, nikapata taaluma ya uhandisi ama engineering. Tulipotoka nje kukakuwa na challenge mingi sana ya kutafuta kazi, na kazi tuliyokuwa tunapata tunaona mapato yake pia iko chini sana. Lakini nikakaa chini nikafikiria, nikaona ya kwamba sio lazima nitafute kazi, pia mimi naweza tengeneza kazi. Nikasema nitachukua hiyo taaluma yangu ama hiyo ujuzi yangu ya engineering, niangalie penye naweza iapply ama penye naweza ileta kwa biashara. Na sababu nikikua babangu na wazazi wangu walikuwa wanalisha kuku sana, nikafikiria vile naweza anza ukulima ya kuku, lakini nisifanye kikawaida ati vile tumezoea ile kienyeji. Nikasema nitaifanya professionally. Na ndio unaona ukiingia huku unaona mashini kadhaa. Hizi mashini zote zinahusika katika hii ukulima yetu wa kuku. Na hapo ndio ujuzi yangu ya engineering iliingiana na ukulima. Tunapofunza wakulima wetu kuhusu project ya ukulima ya kuku, kuna kitu muhimu sana huwa tunawaelezea. Kwa kimombo tunawaambia cost management, ama jinsi watakavyoweza kupunguza matumizi yao ama cost ama expenses. Na hapo sana ndio huwa tunazingatia sana, na sababu hapo hiyo ndio inatofautisha watu wenye watafaulu kwa ukulima ya kuku na wenye wataanguka. Na maneno ya manage cost ama cost management sana huwa inaingilia upande wa chakula. Sasa huwa tunafunza wakulima, na pia sisi wenyewe huwa tunafanya kitu inaitwa making our own feeds ama kujitengenezea chakula. Na tunapojitengenezea chakula ya kuku tunapata cost ama matumizi inaenda chini sana. Na hiyo ni nguzo kubwa sana katika ufaulu ama katika kufaulu kwa ukulima ya kuku. Kitu ya pili ni disease management ama jinsi watakavyoweza kupunguza magonjwa kwa kuku. Sababu hiyo ni challenge kubwa sana. Hiyo ni changamoto kubwa sana kwa ukulima ya kuku. Maneno ya magonjwa kuingia kwa kuku, wanakufa ama production yao inakuwa chini. Huwa tunawafunza jinsi watakavyoweza kupunguza magonjwa kwa kuku. Kwa hivyo hizo nguzo mbili ndio huwa tuna insist sana kwa wakulima wetu. Kwa ukulima wa kuku unaweza anzia biashara namna mingi ya kuuza mayai, unaweza anza kuuza vifaranga, unaweza anza kuuza kuku wazima ama kwa kuchija. Lakini tukaona ni vizuri tuzingatie laini moja. Kwa kimombo tunasema specialization ama kuzingatia laini moja. Na unapozingatia laini moja unapata ya kwamba hata kitu inaitwa kujiestablish. Yaani kila mtu anajua wewe akihitaji kitu fulani anakuja kwako. Sasa inakuwa advantage ya kwamba ukizingatia laini moja inakuwa much easier kujiestablish. Na jambo la pili yenye ilifanya tu focus na laini moja ya kuuza vifaranga ama ya kuproduce vifaranga ni ya kwamba hatukuwa tunataka kucompete na wakulima wetu, sababu wanaponunua vifaranga tunategemea ya kwamba watakuwa wakiuza mayai in future ama watalea hizo vifaranga waziuze kama nyama. Sasa sisi tukasema hatutacompete na wao, wacha kazi yetu ikuwe ya kuuza vifaranga, ili pia tunawapea nafasi ya kuuza the other products zinazokuwa mature. Changamoto za ukulima ya kuku ni mingi, na ya kwanza ni yenye tulitaja pale kuhusu cost ama expenses. Kulima kuku inakuwa na matumizi mingi sana kuhusu chakula, vaccinations, management, labor, maneno mingi sana. Na vile tulivyoweza kujitoa kwa hizo changamoto ama tukaweza kustahimili ni wakati tulipoweza kujitengenezea chakula. Hili tufanya tukue tuna save a lot of costs. Na changamoto ya pili nilivyotaja ni ile ya magonjwa.
So tulipojua ya kwamba magonjwa inatuleta chini sana, tulianza kuengage doctors, veterinary doctors, na ambao huwa wanakuja wanatusaidia vaccinations, wanatusaidia kuhusu usafi. Unaona huko niko safi sana. Wanatusaidia kuhusu dawa zinaitwa antibiotics, na hiyo ilituwezesha kujitenga sana na magonjwa ya kuku, na ikatusaidia sana kujisimamisha kibiashara. Unapoanzia ukulima ya kuku lazima ukae chini na kalamu na kitabu. Ujue ya kwamba hii kuku kutoka kwa kifaranga mpaka itage yai lazima ukue umetumia pesa kadhaa katikati ya hiyo kifaranga na kuku mzima. Na huwa tunakupea budget ya kwamba unapokuwa na kuku 100 na unataka kuwalea mpaka waanze kutaga mayai, ambapo huwa wanataga kwa miezi 4 na nusu hivi, huwa wanakula 35,000 kama 35,000 kwa kuku 100. Kwa hivyo inamaanisha kuku moja kumlea kutoka kifaranga afike kuku mzima anatumia shilingi 350. Na ili uweze kutumia hiyo pesa lazima ukue umejua kujitengenezea chakula, na ni lazima ukue ukijua maneno mengine mengi ya tuliita saving of costs ama cost management. Wacha nianzie kuambia kwamba unapoanzia project yote lazima ukue na passion yake. Usianzie project sababu mwingine anaifanya, usianzie project sababu ulisikia mahali. Lazima hiyo kitu ikue ndani yako, ili hata ukikutana na changamoto ama challenges, hiyo kitu ikiwa ndani yako utaweza kustahimili. Kitu kingine ni ya kwamba our youth nowadays tunaambia usisome ukitegemea kuajiliwa kazi. Tunaambia soma ukitegemea kutengeneza kazi, ili pia unapotengeneza kazi ujue pia utakuwa ukisaidia watu wengine wanaotafuta kazi. So tunajaribu kuambia soma na utumie hiyo maarifa, hiyo masomo utasoma ichukue ujaribu kutengeneza kazi, ili pia nchi iweze kukua pamoja. Usitegemee kuajiriwa all the time. Hapo kwa mafunzo huwa tuna insist sana. Hata tunapouza vifaranga, kabla tukuuzie vifaranga huwa tunahakikisha tumekuelezea all the information you need, ama maneno yote ambayo unahitaji kujua. Na kama Biblia inaposema ya kwamba watu hupotea sababu wanakosa ujuzi, ama pia mzungu akasema information is power, huwa tunajaribu sana kupass this information. Ni maneno information hii tunasema ni maneno ya vaccination, maneno ya feeding, maneno ya cleanliness, hygiene, maneno ya kujenga structures unavyoona huku. Huwa tunajaribu sana kufanya training kwa farmers, na mtu yote mwenye anataka kupata hii mafunzo anaweza tutembelea katika hii shamba yetu. Hii shamba nilisema iko mahali panaitwa Kenyatta Road. Kenyatta Road nikasema iko katikati ya Juja na Ruiru along Thika Road. Mtu asipoweza kufika hapa anaweza enda ofisi. Ofisi yetu iko pale Corner House. Corner House ni nyumba ambayo iko karibu sana na Hilton Hotel. Tuko hapo Corner House, ghorofa ya 4. Usipoweza kutembea mahali hapa ama huko ofisi, unaweza tupigia simu. Simu yetu ni 0707 78 7884 ama 0707 78 78 84. Na watu wengi siku hizi wako katika mitandao ya kidijitali. Unaweza tupata kwa Facebook, tunajiita Neo Chicks Poultry Limited. Twitter tunajiita Neo Chicks Poultry Limited. Instagram tunajiita bado hiyo. Na kwa mtandao hata Google ukienda usearch hiyo jina utaweza kutupata na utapata a lot of information. Mashamba yetu ndio